Habari mpenzi mtazamaji wa Tarimo TV Online. Karibu ni kufahamishe kuhusiana na watu wa Ras na Msonobari. Muhimu like, comment, share na subscribe Tarimo TV Online. Watu wa Ras walikuwa ni wale watu ambao walikuwa wakiishi ukingoni mwa mto uliokuwa ukiitwa Ras, huko kwenye falme ya Aras. Waliishi katika zama baada ya Mtume Suleiman, mwana wa Mtume Daudi. Mto Ras ulikuwa ni mto mkubwa na watu waliitumia ardhi iliyozunguka katika kilimo. Wao walikuwa wakiishi maisha ya raha, mustarehe na walitosheka na mahitaji yao ya maisha. Vyakula kwa wingi, maji matamu kwa ajili ya kunywa, miti iliyojaa kwa matunda, hali ya hewa ilikuwa nzuri, ardhi nzuri na yenye mandhari nzuri na ya kuvutia. Ukingoni mwa mto huo kulikuwa na mti mmoja mkubwa na mrefu kiasi ya kwamba unaweza kudhani kuwa ulikuwa kugusana na mawingu. Uliota kwa sababu ya hali nzuri ya hali ya hewa, ukiitwa Msonobari. Hatimaye shetani alifanikiwa kupotosha watu hawa na kuabudu mti huo, kwani ulikuwa ni mti wa aina ya kipekee wakati huo. Maskini watu hao waliingia katika mtego huo wa shetani na kuanza kuabudu mti huo kama ndio mungu wao. Watu walianza kuchukua matawi yake na kwenda kupamba sehemu mbalimbali za makazi yao huku wakiuabudu mti huo. Imani za watu hawa ziliendelea kuwa madhubuti katika mti huu kiasi ya kwamba ukafika wakati ambao hawakuwa na imani hata kidogo juu ya Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Wao walikuwa wakiusujudia na kutoa dhabihu zao katika mti huo. Ujahili na upagani wao ulifikia kiasi ya kwamba wakajinyima maji ya mto huo kuwa ni haramu kwao kwa ajili yao na wengine wote, na badala yake wakawa wanatumia maji kutoka sehemu zinginezo kama vile chemchem. Wao walikuwa kidhani kuwa maisha ya mungu wao huyo yalikuwa yameunganika na mto Ras, na hivyo hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kuyatumia maji hayo. Na kama ikitokea kuna mtu yoyote au hata mnyama yoyote atakayekunywa maji ya mto huo, basi walikuwa kimua kikatili sana. Watu hawa walikuwa wakisherehekea siku moja katika mwaka kama ndiyo siku yao tukufu. Wao walikuwa kusanyika karibu na chini na mti huo, huku wakitoa sadaka zao za wanyama na baadaye kuchoma moto. Na wakati moshi ulipokuwa ukipaa juu angani, wao kujiangusha chini kusujudia na huku wakisoma ibada zao kwa sauti. Kwa kuyaona hayo, shetani alifurahishwa mno, kwani alishuhudia ufanisi wake katika kuwapotosha kwa kuzuzua kuabudu Msonobari. Yeye alikuwa daima akiwazuzua kwa kila njia ili mradi watu hao wasirejee katika kumwabudu Mwenyezi Mungu wa haki. Ikapita miaka kadhaa huku watu wa Ras wakiendelea kuabudu Msonobari huo. Hatimaye Mwenyezi Mungu alimtuma mtume wake kuja kuwaongoza katika njia ya uongofu. Mtume huyo alitokana na kizazi cha Mtume Yakubu, na kama mitume yote iliyokuwa imetumwa sehemu zote, naye pia alianza kazi zake za kiuongofu katika kuwaita watu katika njia ya uongofu ili wafanye ibada ya Mwenyezi Mungu tu na wala si mungu mwingine. Lakini watu hao walitupilia mbali maneno ya mtume huyo na kuendelea kuabudu Msonobari huo. Ikawadia siku yao ya maadhimisho, na mtume huyo akishuhudia vile watu hao walivyokuwa wamejiandaa kwa matayarisho kabambe kwa ajili ya sikukuu yao hiyo ambayo ni lazima kusherekewa na watu wote. Wakati mtume huyo alipoyaona mambo hayo ya ujahili, alimuomba Mwenyezi Mungu aukaoshe mti huo ili watu hao waweze kuzinduka kutoka katika ndoto zao kuwa mti huo haukustahili kuabudiwa. Kwa hakika dua ya mtume huyo ilikubaliwa, na Msonobari huo ukakauka ghafla na majani yake yote yakanyauka na kuanza kudondoka ardhini. Lakini watu badala ya kujipatia funzo kutokana na tukio hilo, wao waliukaribia zaidi mti huo na kudhani kuwa mtume huyo kwa uchawi wake amemdhuru mungu wao. Wengi wao walisema kuwa mtume huyo alikuwa ameudharau na kukashifu mti huo, hivyo mungu wao huyo kuingiwa na hasira, hivyo mtume huyo lazima auawe kikatili ili mti huo ufurahi uweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Kulibuniwa njia za kutaka kumuua mtume huyo. Wao walichimba shimo kubwa
na kumtupa mtume huyo humo, huku wakifunika shimo hilo kwa jiwe kubwa. Mwenyezi Mungu alikasirishwa mno, na kulianza kutokea dalili za adhabu za Mwenyezi Mungu. Kulitokea kimbunga chekundu cha upepo mkali ambacho kiliwateketeza watu wote, huku wingu jeusi likifunika eneo zima na kuwakiza kitupu. Hivyo watu wa rasi wamekuwa ni funzo la kujifunza kwa vizazi vilivyofuata. Natumaini umejifunza mengi kuhusiana na watu wa rasi na msonobari wao. Muhimu, comment, like, share na subscribe Tarimo TV Online ili wewe kwanza kupata habari zote ambazo na kusogezea kupitia Tarimo TV Online umoja kwanza.